kukaribisha mgeni wetu kanisa. Mwapi shakwe na vigeregere. Tupige makofi tuendele. Tupige shakwe na vigeregere kwa Bwana. Simupigie mgeni wetu wapi makofi na vigelegele. Welcome to JCM, my brother Gregory Washington. In Kenya we have your name. Do you want to hear your name? Do you want to know your name? Your name is Gregen Washington. Ulikuwa umeniambia jina lingine. Wai Guerrero. Eh? Haya, tumpigie makofi mazuri. Kwa maana Bishop pia ako na mambo mengi. Ako na wageni wengi zaidi ya zaidi. So ningetaka tumlete wa Bishop hapa ili aweze kuja kuendelea katika jina la Yesu. Mko tayari? Ah, JCM mko tayari? JCM mko tayari? Haya, inua mikono kama uko tayari, tumlete wa Bishop. 1 2 3 to go. 1 2 3 to go. Hey, twende tena. Ai, kwani umeacha? Si upigie Bishop kama pop kama kofi kupanga fike hapa. Hey. I love you Lord. Goja, goja. Hey. Hey. Goja, goja choro. Goja choro. Unajua? Nataka Bishop wetu afanye rega moja. Afanye rege. Afanye rege. Afanye asifanye. Bas, Bishop tunataka afanye rege moja, alafu karibisha wageni wako. Uko tayari? Uko tayari? Haya, hii mic, mic, mic ya Bishop. Hey. Bas, atafanya ya Kikuyu ama ya Kizungu? Afanya Kikuyu ama Kizungu? Ama Kiswahili? Haya, ndio hivyo tutikagere ya ground. Afanya Kikuyu, Kizungu, Kiswahili?
Yeah. Work on selector. Jesus.
fire.